Mwenyezi Mungu wangu. Wewe unaona tabiri bishatimia sasa, subiri nivirudishe tuondoe mbwa uchika tuende kuondokea kwa bila sasa. Sasa baba tunabeba mabegi yetu. Shem, mbona hoe hae? Nimeona simu yako imenifanya nije haraka sana. Shem, kiukweli mambo sio mazuri. Wakati tunatoka hospitali tunarudi, tunamkuta Mashadi na rafiki yake wako mlangoni. Wako na mabegi. Wamechukua nyaraka za nyumba, yaani kila kitu hati CV, yaani kila kitu. Mpenzi wangu amepaniki sana. Nikawa najaribu kumtuliza hata hanielewi. Unajua asila ni asala eh? Mwisho wa siku kitamtokea kitu kibaya ambacho yeye mwenyewe hatozania. Jioni ni shem. Ile jambo hata ungekuwa wewe mwanaume lingekuumiza. Lakini mimi nafikiri mponji. Fikiri kwamba ile jambo halijawahi kupata wewe peke yako. Kuna watu wanalea hata watoto watano, wamesomesha mpaka chuo. Alafu mtoto alishakuwa kubwa, mamake ndo anakuja kujua siri kwamba huyu sio mtoto wake. Hawa sio watoto wake. Wanapima mpaka DNA, anaenda anaambiwa sio watoto wako. Lakini watu wanatulia, katuliza pressure na wengine wakaendelea kuishi na Mungu akawasaidia wakapata watoto wao kabisa. Kwa mimi sioni sababu ya mponji kuendelea kumpiga yule mpumbavu. Mungu ameshakupa maji. Mwanamke ambaye anapigana na wewe kwa kila hali, anapigania maisha yako kwa kila hali. Toka mwanzo mpaka mwisho, alikuwa mwingine ashakata tamaa. Mpaka leo bado upo hapa, matatizo yamekukuta, kaacha yote yanakufuata wewe huko. Alafu isitoshe mponji, emfikiria jambo. Unajua tatizo lako mponji, wewe ni mbishi sana. Haya leo asingekukuta. Nishakwambia kwamba yule Mashadi ni nyoka yule, hivi na hivi. Mage, sio kila mtu mnampokea mkadhani kama ni malaika, wengine ni mashetani. Ungeamua tu ungeachana naye leo asingemkuta mponji. Mponji, japo watu walisema kwamba majuto ni mjukuu, lakini sasa hivi hiyo mesali imepitwa na wakati. Sasa hivi majuto ni funzo, linakufundisha wewe kuwajua watu wazuri na wabaya. Na ndio maana Mungu amekuletea huyu Mage, maana yake kwamba huyu ndo mtu sahihi kwako kwa kuanza naye safari. Ninachokuomba ni kitu kimoja, hebu tuliza pressure. Kama kitabu chako Mponji kimechafuliwa na Mashadi, wewe bado kijana, ule ukurasa ufute, uchane, anza maisha upya sasa na Mage. Maisha yako ni ya thamani sana kuliko huyo Mashadi unayomfikiria. Wewe bado kijana Mponji, anza maisha upya rafiki yangu. Acha kuwaza sana, utariski maisha yako rafiki yangu, utayariski maisha yako. Mama yako anakutegemea, wadogo zako wanakutegemea, na hata kazini pia unategemewa. Upasi kwanza kumfikiria sasa hivi, maisha yako ni bora kuliko yeye. Emfikiria hilo Mponji, utawaza mpaka lini? Haya yote tayari yameshatokea. Maji yakisha mwagika yalizoleki Mponji, anza upya. Mage, kwanza nakupongeza sana, kweli wewe ni mwanamke. Mage, huu ni wakati mgumu sana kwa Mponji kwa sasa, lakini ndo wakati wako mzuri sana Mage wa kumuonesha Mponji kwamba wewe una umuhimu kwenye maisha yake. Sijali shem. Na kuamini Mage, mpaka nimekupigania, naamini kabisa kwamba wewe ni mwanamke sahihi. Haukujali fedha zake, haukujali yale yote yaliyotokea, na uliniambiaga siku moja kwamba upo tayari kuishi hata na akiwa na watoto watano, imradi tu wajue. Kwa naamini hata hili pia wewe utamtuliza. Nafikiri Mponji unalikumbuka hili eh? Hata wewe mwenyewe ulisemaga kwamba mimi nipo tayari yote, ulishaniambiaga siku moja nishie kujaga kwako, ushaongeaga. Lakini huyu mwanamke alikubali. Kwa nini na wewe usikubali hili sasa? Ukakubaliana nalo, mkaachana nayo, yule Shadi ya mradi anakuita baba, mkamlea tu kama mtoto mwingine, si ndio eh? Alafu nyi mkaanzisha maisha mengine mapya. Acha kukumbuka huyo mwanamke, ni huyo ni nyoka. Sasa ukimkumbuka atakuwa, alafu ataolewa na mwingine.
Fanya kama kitabu ambacho kimekosewa kuandikwa. Chana lile kurasa, afu anza kuandika upya. Acha kukumbuka yaliyopita. Anza sasa hivi na magi wako. Mfanye kama yule alitokea kwenye maisha yako kwa ajili ya kuja kukufundisha fundisho. Najua kabisa kwamba majaribu yanapotokea, watu wenye akili wanagundua fursa. Unaniaga na mpenzi wangu? Unataka afya kabisa, si ndio? Ndio maana nimemwombea karudi salama. Yaani unanijibu kabisa, yaani unanijibu kwamba uko na tamani aondoke duniani. Vile unavyonijibu na unavyoniangalia. Unajua haya maamuzi uliochukua sio mazuri. Kwa mvumilivu tu, yani ukavumilia, ukasubiri afanye prosesi zote ndio umchukue maamuzi. Mimi niliona nachelewa na nishamwambia muda mrefu. Hala hati za nyumba kunapeleka maji. Hujui tu unachokipitia. Najua sana unachokipitia. Mwanamke yote lazima afanye hivyo, lakini hii njia si sahihi. Haya maamuzi yako ya kukurupuka sio sahihi. Unaitambua hilo? Sawa, umenishinda. Lakini sawa. Wewe cha kufanya sasa hivi tuongee na Bashadi, atakuelewa. Yule ni mwelewa sana. Lakini usitumie hizi mbinu zako unazotumia. Unajua naumia kiasi gani lakini? Unajua? Sawa, lakini mali nisaidie basi. Tunamuona Bashadi ameshakuwa mbogo. Lakini wewe umefanya wa mbogo? Mimi nisaidie. Kisha nipa nani yangu mimi naondoka. Naacha kabisa na maisha yangu mwishi kwa amani. Hicho tu. Sawa, lakini kwa sasa hivi siko upande wako. Niko upande wa mpenzi wangu. Na ikija kujulikana Shadia sio baba, sio wa mpenzi wangu. Sahau muda wako. Sawa. Omba Mungu sana. Maji. Wewe unajua maisha ya ndoa hii. Kwa unafikiri yani kupata mgao labda mpaka wewe umezaa? Mimi nimekaa naye miaka 7. Ha, ukijumlisha mahusiano. Si nikikwambia utapaga wewe? Sitaki kucomment kwa hilo. Tajua na wewe na Bashadia. Lakini hiyo mbinu uliotumia sio poa. Naomba kae naye chini, ongee naye kila kitu kikae sawa. Naomba usiondoke. Godoro lako ulosafirisha huko sijui utafanyaje. Tumeelewana? Kwanza unishukuru leo, ungeuliwa leo. Nakushukuru. Acha zaka leo. Ha? Eti usi nini? Nasubiri mgao niondoke zangu. Sasa akichelewa na plan B. Thank you.
Mama Shadi. Mwaji kujolea. Sija kuzoya hivi. Ilipanga ndo linakutisha? Ni kweli linaua hili. Hii nakata vichwa. Kwa watu wasaliti. Ipo kwa ajili ya kazi hiyo. Ila mimi nimetoka hapo kukata mti. Ofu yako tu. Shoga. Maana nafanya kucheka kama vile mazuri shoga yangu. Eh, vipi niambie? Shoga yangu waleta usiniulize. Wewe unifanya kama unaona, nilicheza kipondo na kwamba ni mbona nyumbani. Mgongo upo kwake, kiuno kwambia kina shughuli. Nimechoka hatari mama kile kipondo masiala. Ui! Bora hata wewe mwenzio nimepigwa. Nimepigwa. Ila maji akanisaidia. Dada ana moyo yule shoga yangu. Maana ningekuwa mimi ndio pale tumekukuta kwenye ile tukio. Ungefanyaje? Mama we. Yaani mimi nilikuchezesha kipigo, huyo mume wako angefuata baadaye. Sasa nikwambie. Mwenzio mimi kama unavyoona, maji yamefika kwa shingo. Yaani hapa, yaani kitu cha mwisho kilichobakia anaenda kupima DNA. We. Shoga unabwata. Naomboka mchana kweupe. Shoga yangu, yaani mimi sina master plan. Shankupewa daa mama. Yaani hilo nina tunalisolve vizuri. Yaani hospitali yote utakayopelekwa mama, wewe nenda kwenye hospitali ukishafika. Mama, deal na simu. Yaani mimi nakuja hapo chapu, nacheza michezo yangu maduble duble. Vipimo vimekuja positive na kuambia Shadia babake mponji. Yaani hata hapa ya kuna naloshindikana. Hata ukiamua wewe babako awe mponji mama wangu. Kweupe babako. Ha? Unacheza na mimi shoga yangu. Wewe una tofauti na mchawi wewe. Ni mchawi, wewe unaongea mchawi. Mimi matendo mengine shetani anaiga kwangu. Wewe unabwata. Wewe vipi wewe mjini hapa? Wewe kitu kitakaa sawa eh? Usiniambie. Sasa unabwata. Kwa kila kitu kitakuwa? Kwa utakakuniambia ma yani watapima vipimo. Ila majibu yakishakuja sasa, yani yakitoka. Yanabadilishwa kwamba yanafanana na baba Shadia. Sasa unaongea polepole mama kwanza. Wewe kweli sasa? Sasa mimi niende mtoto wa mjini na kuambia ni mtoto wa mjini shoga yangu, yani sije kushindwa na jambo. Na kile kipigo nje kichezea lazima nimlipizie. Umeona eh? Sasa hey. Nitafanya kila njia shoga yangu. Sasa yani hapo yani hiyo plan B hiyo lazima itafanikiwa. Sio unajua tena mama Shadia. Nimekutana na shoga yangu ne. Shoga yangu. Yani tena umetisha. Sasa nikwambie ila naona moyo umezidi kuwa king'ang'a. Na kupigwa kote kule. Sasa shoe si shoga yangu. Sasa wewe ila mimi mambo kama yale pale tushachukua kitu bora kuondoka unang'ang'ania mlangoni mimi siyataki. Yaani sasa hivi likikubumia shoga yangu lako mama hilo shoe lako ukiatandika uje pia kalia. Sijui unaelewa. Sasa hivi nitakuwa makini kuliko hata unavyofikiria. Ndio shoga yangu. Kwa sababu huyo mume wako sijui nani yupo na mimi hapa nataka nini asije katukuta pamoja mimi nikachezea kile kipigo sikitaki. Endapo unafanya kama tushamaliza hiyo mada si simu zipo. Zipo shoga yangu nitakupanga. Mimi hata sitaki hayo mambo mama. Kongo unapajua? Ah. Sasa utakuja. Ah. Ah wewe baadaye. Poa. Yaani baba Shadia nimemweza. Kumbe kuna plan B. Mimi ndo mama Shadia bwana, mwingine photocopy. Oya, inakuaje kaka? Ah, shwari vipi kama kaka? Da good, nipe maelekezo mama. Ah good. Vipi jamaa wako mponji pale jirani yule? Jirani yangu safi. Oh, yule kama tunaratiba kwa ubobo mwanangu. Ubobo tena? Wewe bwana hebu acha mada zako zolete kilichosema kilichokuleta bwana. Sikia sasa. Naam. Silikutana na Baraka. Baraka. Yule mwenye mwanya hapa. Baraka kimwanya? Eh, huyo huyo. Eh. Eh, niambie wana mwanao tena mkosani? Eh. Pap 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 kwenye pita pita. Nikamwambia sikia mwanangu. Nikampombea.
Kwa mbili mbili. Kwa mbili mbili wenye di mbili ndo naelewa. Hapa hapa nikamwambia sikia mwanangu. Nimeona Mashadia kwa macho yangu mawili anavutwa guest. We, Mashadia huyu huyu Mponji? Mashadia huyu huyu Mponji. Vuu mkaingiza guest. Yote tisa. Si unajua katika ubulu lazima uongeze vingine majonjo. Kachumbari kachumbari sotojo. Mimi nikamwambia sikia. Oh. Yule yule mtoto Shadia yule. Sio mtoto wake. Shadia Mponji. Sio mtoto wa Mponji. Ah, kweli dunia ina mambo. Shadia huyu sio mtoto wa Mponji. Sio mtoto wa Mponji. Yule yuko sio kama yule kwa Mponji yule. Ehe. Ila sasa Baraka fijirage kwa ligandishi. Kana kamfuata Mponji kumwambia. Sasa una uhakika gani kama yule mtoto sio wa Mponji? Ndugu yangu. Mimi silivyomwona yule Shadia. Nikamwona na yule mchepu kwa mama Shadia wanafanana. Sasa nikamwonea udambu udambu. Nikamwambia Baraka kuwa kipindi yeye na Mponji walivyoenda scholarship. Mimi nilisikia na nikaona kwa macho yangu mawili. Nikamdanganya pale alikuwa anaongea kwa ile mimba ampe nani ampe Mponji. Lakini ndugu yangu ushahidi mimi sina. Nice. Kwa Baraka kayakanyaga kaenda kayavuruge huko. Kweli dunia ina mambo. Yaani Mponji anavukana na ule mtoto na ule mwanamke afu kumbe sio mtoto wake. Yaani ushahidi sina uhakika nao kivile. Ila sasa kama mwanangu aona ushahidi vizuri. Mimi nakushauri hizo mara bora uachane nazo. Au fuatilia ushahidi vizuri ukishajua ndio uanze kuziongelea. Lakini hivyo sasa hivi unavozivujisha una ushahidi. Utakuja kuuponza mwanangu. Yaani sina wage na Mponji lini sasa? Ndio mimi si mbwa. Takula sana. Mashadia. Kwa hiyo haya ndo malipo yangu. Haya ndo malipo yangu katika hii dunia. Mashadi, unakumbuka siku ya kwanza nakutana na wewe kijijini kwenu? Unakumbuka nilipokuambia kwamba nakupenda nataka nikuoe ulinijibu nini? Haya ndo malipo. Huu ndo binadamu wako kwangu. Hii ndo shukrani yako kwangu. Miaka saba ya ndoa, haya ndo malipo yake. Ulishindwa nini mama Shadi ya kuvumilia? Unaenda kunibambikizia huyu mtoto. Umekosa ubinadamu hata kidogo? Unaenda kubeba mimba ya mtu mwingine ndani ya ndoa mama Shadi? Hivi unajua mimi nimeumia kiasi gani? Unataka niwe mkatili niseme nimuue huyu mtoto? Nikuwe na wewe, si ndio unataka nifanye hivyo? Wewe ni binadamu gani? Wewe ni mtu gani usiyokuwa na ushukrani? Kosa langu mimi nini hasa mpaka unibambikizie mtoto? Unibebe mtoto ndani ya ndoa kweli? Kama yule mwanaume alikuwa anakupenda sana, kwa nini asingekuoa yeye? Nimekukosea nini mimi katika maisha yangu? Angalia Mashadi alivyonidhalilisha. Naiweka sura yangu wapi mimi kwa ndugu jamaa na marafiki? Mtaa mzima huu anajua mimi naishi na mtoto ambaye sio mtoto wangu. Kwa sababu gani Mashadi? Yale yote uliyofanya uliona haitoshi. Unakuja kunibambikizia mimi mtoto. Nimekukosea nini wewe mwanamke? Naomba unijibu kitu kimoja. Kwa sababu mnajua wewe ndio mama wa huyu mtoto. Na wewe ndio unajua ukweli kuhusiana na huyu mtoto, Mashadi. Haina haja kwenda kupima DNA. Wewe ni DNA tosha. Niambie huyu mtoto, Shadi ni mtoto wangu au ni mtoto wa yule jamaa? Sijui ni wa nani. Unasemaje? Unasema vipi wewe juu wakati wewe ndio mama huyu mtoto? Wewe utashindaje kujua kwamba mtoto ni wangu au sio wangu? Baba Shadi, siku ambayo nimepata ujauzito wa mtoto, nimekutana na wewe na nimekutana na yeye. Kwa sina uhakika ni mtoto ni wa nani. Lakini kama ninavyomwangalia hivi, anafanana na wewe kabisa. Yaani huyu ni mtoto wako.
Bashaja, ebu mwangalie Shaja. Maskini hajui chochote kinachoendelea. Angalia mtoto anavyokupenda, anakufurahia. Yaani maskini mtoto haelewi chochote kile. Yaani haelewi kinachoendelea, maugomvi yote siji, yaani haelewi. Tafadhali, naomba yaani naomba mtoto siju kumrudisha, siju kumpeleka wapi. Tafadhali naomba yaani mtoto msaidie, endelee kumlea hivi hivi. Kwa huyu mtoto sizani eti akijua kwamba wewe sio babake, eti atakuchukia, eti atakuita baba. Kumbuka huyu mtoto tokea ujauzito umelea wewe, tokea mpaka mtoto anazaliwa mpaka akakua sasa hivi. Ni wewe ndio unayemlea. Sizani kama ataweza kwenda kumuita yule kule ni baba. Lazima atakuita wewe ni baba kwa sababu wewe ndio alikuwa anakuona tokea mwanzo. Tafadhali. Naomba msaidie mtoto, mwenye makosa ni mama yake, so huyu mtoto. Nakuomba yani. Bashaja, mtoto apatikane kwa kufanya mapenzi. Mtoto anapatikana kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Yani, kuna watu wamekaa kwenye ndoa miaka 6, 7, 10, 20, mpaka 30. Lakini mtoto hapati. Lakini ukiangalia Shadia mmempata, yani Shadia kapatikana ukiwa na mama Shadia ndani ya ndoa. Hebu fikiria mwenyewe. Huyu mtoto ni makusudi ya Mungu kumleta kwako. Huwezi kujua Mungu kadhamiria kitu gani kwako. Shadia ni malaika wa Mungu, ana makosa yote. Ila nawezaje mimi Mage? Nawezaje kuishi na mtoto ambaye najua sio damu yangu nimebambikiziwa? Nawezaje mimi? Naelewa, naelewa sana. Najua unaumia kiasi gani, yani una maumivu kiasi gani. Lakini hivi unaonaje ukaenda kupima DNA na huyu mtoto tukajua huyu mtoto ni wa kwetu au sio wa kwetu? Kuliko kiendelea kukana haya maumivu yatazidi kukuumiza. Mage, natamani kwenda kupima DNA nijue kwamba huyu mtoto ni wangu au sio wangu. Naogopa Mage. Kila nikiwaza nitayapokea vipi majibu ambayo yatasema Shadia sio mtoto wangu. Mimi nitaishije Mage? Wewe unajua kiasi gani mimi nampenda huyu mtoto. Unajua kiasi gani nimewekeza kwa ajili ya huyu mtoto. Naelewa, naelewa sana. Lakini hata kijulikana mtoto sio wa kwetu. Najua itachukua kweli muda mrefu kuzoea, lakini mimi sinipo. Nitakuzalia mtoto mwingine, tutazaa mtoto wetu ambaye ni halali na utafurahi na utasahau yote. Tafadhali kapime DNA tukajua, yani tukajua kwamba mtoto ni wa kwetu sio wa kwetu, hivyo tu. Kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Kuendelea kukaa kimya, unaendelea kuumia, maana kwa kuna uhakika mtoto kama ni wa kwako au sio wa kwako. Ni afadhali tu uende ukapime DNA, mimi naona hivyo. Kwa niende tu nikapime DNA. Nenda tu kapime DNA tujue. Sawa. Kesho basi. Kesho ngoja tukapime DNA na mtoto. Sawa. Shadia. Niangalie. Shadia mtoto wangu. Kumbe mimi sio baba yako. Msongea maneno kwa mtoto, sawa? Acha. Naniuma sana. Sawa. Hayo maneno sio kumwambia mtoto kabisa. Mage. Naona ina haja ya kusubiria. Kesho acha nikapime DNA nijue kwamba huyu mtoto ni wangu au sio wangu. Yeah. Kesho nenda kapime DNA tujue moja tu.